Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, muhali gani? Basi natumai mko wazima, mko buheri wa afya na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo nimeweza kuandalia mada ya sarufi kwenye mada ndogo matumizi ya ako na enu. Matumizi ya ako na enu. Basi utaweza kuelewa ya kwamba ako na enu, ako na enu, haya ni maneno ambayo yanapatikana kwenye vimilikishi na huwa kwenye vimilikishi vya nafsi. Kumbuka kitu kikiwa chako, kwa wengi ni chenu, kuna changu, kuna chake na kadhalika. Kwa hivyo leo tutaweza kuangalia ako na enu. Kwa hivyo hivi ni vimilikishi. Vimilikishi vya nafsi ya pili. Vimilikishi vya nafsi ya pili. Kumbuka kuna nafsi ya kwanza ambayo ni angu, yani yangu. Kuna nafsi ya pili ambayo ni ako ama yako. Na kuna nafsi ya tatu ambayo ni ake ama yake. Basi tutaweza kuangalia nafsi hizi kwenye hali ya umoja na vile vile kwenye hali ya wingi. Basi ndio maana tunasema matumizi ya ako ambayo iko katika hali ya umoja na enu nimeweza kuwakilisha kwamba ni hali ambayo ni ya wingi. Kwa hivyo tutapata mifano ama matumizi haya ya je, ako na enu hutumika vipi? Basi tukianza na mfano wa kwanza. Mzazi wako. Mzazi ni wako. Kumbuka matumizi ya ako na enu vile vile itategemea na nomino ambayo unaizungumzia. Kwa mfano, tumesema mzazi. Kwa hivyo tukisema mzazi, tuwezi sema mzazi yako ama mzazi chako. Ule ni mzazi wako. Maneno yale yako katika umoja. Kwa hivyo tukiangalia wingi ili tuweze kutambua matumizi ya enu. Kwa hivyo neno mzazi kwenye wingi ni wazazi wako, wenu. Mzazi wako, wazazi wenu. Kwa hivyo tuna ako na tuna enu, umoja wingi. Tupate mfano wa pili. Mfano wa pili wa maneno, daktari wako. Daktari wako. Na wala sio daktari yako, ni daktari wako. Basi kwenye wingi tutasema madaktari wenu. Daktari wako kwenye umoja, madaktari wenu kwenye hali ya wingi. Basi pale tuna ako imewakilishwa pale na tuna enu, umoja na wingi. Tatu, tuna mfuko wako. Mfuko wako. Kisha wingi tutasema mifuko yenu. Mifuko yenu. Basi pale tumeweza kutumia ako na enu. Kisha nne, mfano wa nne, nitaweza kutumia sungura. Sungura wako. Basi kwenye wingi sungura watasalia kwa sungura, kwa watasema sungura wenu. Sungura wenu. Aha, basi pale tumeweza kutumia ako na enu pale. Kisha twende mfano wa tano. Tuna maneno kama vile mtoto wako. Mtoto wako.
kisha wakiwa wengi ni watoto wenu. Kwa hivyo tutaweza kutambua ako pale na enu. Kumbuka nileza kueleza kwamba matumizi ya ako na enu itategemea na nomino ambayo inazungumziwa. Kwa mfano sita, tuna kiti chako. Kwa hivyo kiti, sio kiti lako. Kwa hivyo ni kiti chako. Cha. Kiti chako. Kwenye wingi, tutasema viti. Viti vyenu. Viti vyenu. Manake ni kwamba anomino iko tofauti na zingine. Kwa hivyo tuna ako na enu. Ila kiti ni chako na viti ni vyenu. Kisha tupate mfano mwingine ambao ni wa saba. Kalamu. Kalamu yako. Kisha kwenye wingi ama wingi wa kalamu ni kalamu. Kwa hivyo kalamu yako. Kalamu zenu. Kalamu yako, kalamu zenu. Kisha tuna mfano mwingine, tunatumia kalamu hii. Kuna mfano ambao ni wa nane, tunatumia kitabu. Kitabu chako. Kisha wingi wa kitabu ni vitabu. Kwa hivyo vitabu vyenu. Basi pale tuweze kutambua ako na enu vile vile kwenye simu. Pale tuna ako na enu. Kisha tupate mfano wa mwisho ambao nitakuwa wa tisa. Ningependa tutumie neno yai. Yai lako. Wingi wa yai ni mayai. Kwa hivyo mayai. Mayai yenu. Yai lako, mayai yenu. Pale tumie kalamu nyingine, pale tuna ako na enu. Vile vile nitaweza kukumbusha kwamba wakati ambapo unatumia ako na enu ni maana ya kwamba unatumia vimilikishi ambavyo ni vya nafsi ya pili. Na vile vile itategemea na nomino ambayo wewe unazungumzia. Basi baada ya hapa tutaweza kupata maswali ama zoezi ambalo linahusika na matumizi ya ako na enu. Kumbuka hii ni somo ambalo ni la sarufi na sarufi huweza kutusaidia wakati ambapo tunazungumza lugha ya Kiswahili. Basi utaweza kufanya zoezi lako pale kwa kuandika kwa wingi. Andika maneno haya kwa wingi. Kumbuka maneno haya yako kwenye ako. Kwa sababu wakati ambapo utaandika kwenye wingi, kumbuka yatapatikana kwenye enu. Kwa hivyo la kwanza tuna sanduku lako. Kijiko chako. Duka lako. Rafiki yako na ya mwisho kofia yako. Andika ama geuza maneno haya na uandike kwenye wingi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sarufi kwenye matumizi ya ako na enu. Asante sana kwa wakati wako. Asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.